Ishbilu urira asan urangura amagara Yerusalemu winusange murugure asan umanitswe yavuze ko nabonye umuntu munemi ana mwanzo warabishi sikuona mikono sikuona kitu. Kisha akanipeleka ndani ya ule mji. Huyo mmoja wakaniambia kama ni paradiso watakatifu, mahali ambapo watu wa Mungu wanapokufa hapa duniani wanaenda kupumzika. Nisikilize vizuri. Nilipoangalia nikasema nione kama kuko wanaume na wanawake, si ndio? Nione kama kuko wazungu na weusi. Na nione kama kuna vijana kama ninyi wanaojua kucheza vizuri. Lakini nikakuta watu wote ni sawa sawa. Si ni hapo nilishia? Lakini ninyi wote mlikuwa pale. Mungu awabariki. Amen. Hey, Mungu asante. Amen. Tena kitu kinanipa furaha kwa sababu sisi wote ni wajumbe wa Bwana. Amen. Harabari barasigaye muri kode wavuma muri kode utika. Ariko mwose twese twashizwe hamwe tukumva ko turi abantu bakomeye cyane. Imana ibahereze umugisha. Ndatangirira aho singunda gusoma ijambo amagambo abiri kuko je sinaje kwigisha naje gutanga ubuhamya ariko niyo bavaye kwigisha ndabivuga kandi ndabizi. Amen. Amen. Uruhande hari abantu batahaye bandeba kandi basa n'abandakari mati nati papa ati Atize, uwa yunde. Haa, hali, maungile vini manu wawe mbaipa. Amen. Atize. Mkulisi. Tumupepele wana. Tena tunomeo, tunaa, tucheke. Jina la wana nimerikiwe sana. Sema amina. Amen. Wewe ulie lala amoka. Saa inaenea. Amina. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Yo. Mama Domitira. Nikaingizwa ndani ya ule mji unaoitwa Paradiso Watakatifu. Kulikuwa watu wazuri. Nilisha sema. Hara watu weza. Bali kubalili. Bachuranga. Bari za ginanga sishobora kuzibabwira. Bari bafite amajwi asize. Bari aririmbaga kandi babyina. N'ukuri numva umunezero mwinshi cyane. Ndabaza ni bande bantu baba bahari baririmba kuko ni inanga zimeze. Barambwira ngo n'abantu bavuye hari iwanyu mwese. Muzazuririmbira Imana z'umwe nyakubahwa. Bibiri navuga ngo ibindi byose bizahagarara. Abavuga ubutumwa bakomeye nk'aba papa pastor. Natwe twebwe abagenzi si yose ngo tuzashika turuhuke. Ariko ngo hazaba kuririmbira Uwiteka iteka n'iteka milele na milele. Amen. Nimba ufite impano yo gucuranga cocea. Nimba uri umukorari chochea. Tumwimbie Bwana mbinguni wanaimba usiku na mchana, wakerubi na waserafi kuinama na kuinuka. Giimba ni za siga na Mungu. Mungu aherezi mwisho. Amen. Barangira ngo abana ba Kristo bapfuye bava mu Misiri baho baruhuke. Kandi ngo ah niho yitwa paradiso. Ryazagera umunyabyaha. Iki jambo shafa kubagiza. Ibanza agera umunyabyaha kandi ntihazagera umupagani.
Umunyabya hano mupagani na abantu babiri batandukanye. Nyamara sehemu yao ni moja. Ambira ngo mupagani ni umuntu utarakira umwami Yesu Kristo kumukiza n'umucunguzi. Mtu hajamwamini Bwana Yesu Kristo hata siku moja, huyo ni mpagani. Lakini mwenye dhambi ni yule aliyeamini Yesu Kristo kama yeye ni mwana wa Mungu, alikufa akafufuka ili achukue dhambi ya ulimwengu. Lakini baada hakubadilika katika maisha yake. Huyo anasali, anaimba, anatabiri, anafanya kazi yote ya Mungu kanisani. Baada ya kutoka kanisani, kama ni mwizi anaiba, kama ni mzinzi anasharati, kama ni mchawi analoga. Lakini siku ya Mungu yuko kanisani, anasali na anaiba. Huyo ni mwenye dhambi. Akaniambia hawa watu wawili ni tofauti, lakini sehemu yao ni moja. Na wote hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na hawawezi kuingia katika mji huo wa paradiso. Ndipo nikaangalia nikaona wote wana sura moja. Wote wana vazi moja. Wote hakuna mrefu, hakuna mfupi. Hakuna mwembamba na hakuna mnene kama Mama Domitila. Wote ni sawa sawa. Mungu akubariki. Amen. Siku moja upate kuingia katika mji huu. Nikafurahi. Akaniambia angalia sura zao, hazina haja na mafuta tena wala sabuni. Hawahitaji parfait. Maana wanangaa. Na bado hawajaangaa vizuri kwa sababu hawajamuona Mungu Yesu Kristo. Na kila siku analia akisema, yuko wapi mfalme wetu aliyekufa kwa ajili yetu tupate kumuona? Bado hawajamuona. Na siku watamuona watafanana naye. Hebu pepea Bwana. Amen. Sema amen. Amen. Kisha kaniambia vile unawaona bado furaha yao haijatimilika. Na sura zao hazijawa nzuri. Lakini bado wanamuona Yesu. Biblia inasema ama mwimbaji amesema tutabadilika, tutafanana naye. Tukisha acha mwili huu wa udongo utakaooza, tukauvue tunaoacha, tutavikwa mwili mpya. Kisha wakaniambia umeona watakatifu mahali wanafunzishwa. Mwenye dhambi hana uwezo wa kuingia hapa. Mbingu ni takatifu na Mungu ni mtakatifu. Na watakaomuona Mungu ni wale watakatifu. Bila huo utakatifu huwezi kumuona Mungu. Wakaniambia umeona paradiso watakatifu, mahali ambapo watu wa Mungu wanachunga. Tukakuoneshe Jerusalem mpya. Yo, haleluya. Amen. Sasa mnafurahi kwenda mbinguni kweli? Ndio. Ndio. Tunatamani. Mungu awabariki. Amen. Nikaona wananipeleka. Kidogo nikaona wananifikisha fasi moja, kulikuwa mtoni mzuri, uruzi bwiza chana. Uruzi rwera rukayanga. Ngareba mazi nkarebiriya. Urwo ruzi sinabonye ndushabuka sikuvuka ile mtoni. Mahali nilipokuwa ninasimama kwenda kuangalia, nikaona niko ngambo ya ule mto, sikuona navuka mtoni. Nilipofika ngambo ya ule mtoni, ndugu wewe, niliona mama. Nikaona mji mzuri. Nikaona mji mtakatifu, Jerusalem. Mji unaangaa kama bilauri. Nilipima kuangalia nione majengo yake, sikuweza kuelewa kitu. Naangalia naona ni kama vioo vinapita kwa macho yangu. Nikaangalia nikashindwa.
Yo. Nikauliza watu wale tulikuwa nao, maana tulikuwa na watu watatu. Wale wawili walionipeleka. Tukakuta yule mtu mnene mrefu hana mwanzo na mwisho. Sikumuona sura. Nataka kumwangalia kumacho, macho yangu yanacheza sikumuona. Huyo ndiye alikuwa akinizungumzia maneno. Nilipoingia ndani ya ule mji nikauliza, sasa huu mji uko hivi ni mji gani? Barangi rango hii ni ya Yerusalemu mpya. Mzamuni. Yerusalemu mpya. Hii ni ya Yerusalemu. Ndugu wewe. Mungu akubariki upate kuwa na nia ya kuingia katika ufalme. Mbingu iko. Mungu mwenyewe iko. Na watakatifu deja wako. Na wengine tumo njiani. Ukipenda twende mbinguni. Usipopenda kazi yako, lakini mbingu iko. Niliangalia ule mji nikashangaa. Nikasema hebu nitembee nione kama taweza kutembea namna tunatembeaka huko kwetu. Nilipotaka kupima kutembea, nikasikia miguu yangu hainyanyuliwe. Napima nasikia miguu yangu iko inadeza. Ni kama mtu anakanyaga kwenye rasoli, sifa kwa Mungu. Amen. Wakaniambia wewe hauwezi kutembea ndani ya mji huu. Hushobora kugenda genda mimi mwana kuko tamdura ugenda genda. Barambira mwini ya Yerusalemu. Yubaswe nukuboko kuwiteka. Kandi ahani uwiteka yate bulia mkuu. Hazaba umunezero udashira hazaba ibyishimo byiteka niteka. Sema amen. Amen. Angira wali ko nta muntu urashobora kuwakanda. Niyo mpamvu ashobora. Wakaniambia mji huo hakuna mtu alishaingia ndani wala. Na hakuna mtu alishatembelea ndani ya mji. Lakini ni mji mtakatifu Mungu ametengeneza juu ya ardhi yake. Nikaangalia. Nikasema laki. Katika mji huu na mimi nitaka. Ndavuga nukuli nzasha mwishu. Mimi manaya nyeretsi bibingu. Umunsi umwe naje nzabana na Yesu muri uyu mwuki. Kandi ntakiza musa. Kandi uko ni ko mbese. Mani waherezo. Amen. Igihe nagarutse mvuye muri iyo safari. Ndabwiye abantu ndababwira umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu. Abasore barambira ngo ariko ngo nuguma kuvuga ibyo ngo nzaje. Umunsi uzahinduka ukagwa mu cyaha bizagenda gute n'abantu uri bukubwira ndavuga ngo ni fwani. Uko niko na Pawulo yavuze. Mani waherezo. Ndavuga niba narabonye ibintu kagenda mu ijuru kagenda mu ijuru kabona ibyiza byako kabona amahoro ariyo kabona ubwe nzavayo nije kwanjye nzaje mu ijuru ukuboko kumwe nese mubwire ngo nzaje mu ijuru tena sema kwa nguvu hakikisha pasta mpatie mkono mwambie nzaenda mbinguni. Tena sema kwa mtu. Maana unalo litamuka nilo hilo litakalokupata. Sifa kwa Mungu. Kuna wengine hawapendake kusema ama kurudia maneno. Nasema ambia mwenzangu nitaenda mbinguni. Nitaenda mbinguni. Mungu akubariki twende. Amina. Amen. Mungu mnatamuka. Wow. Mungu aherezo. Amen. Tangia hiyo siku nikasema nitaenda mbinguni. Mji huo sio mimi niliuona, Yohana pia aliuona.
Mungu awabariki. Ibrahimu akauona mji huo mtakatifu, lakini yeye aliuona kwa imani. Biblia inasema akaamua kutoka katika nyumba za kifalme, akaenda kukaa kwenye mahema pamoja na Isaka na Yakobo. Wasewa alikuwa akitumainia mji mtakatifu Yerusalemu. Mungu akubariki. Kuna watu wanahubiriwa injili hawapende kusikia. Wakanyama mbukamki sasa. Wazi uvuga wakabukumitimiku. Alika tuza ajamuishu. Imani kuherezi mungisha. Muga watu rongo tuza ajamuishu. Isha hiyo nuhora mukanu wakao. Isha mboli na lema. Amina. Isha mboli na lema. Isha mboli kyo urozi. Niba muza mumba barozi sinza biheko bavuga bahora bazwa n'abazura ni uburozi buva mu kanwa kawe. Bira niko bivuga ngo si kiva munda si kijamo ariko ni ikiva ikiva mu ndio uchawi wa mwisho. Ndani niho hali wivu, niho hali chuki, niho haku watu wa kila namna. Ariko abaja mu ijuru ntabere. Imana ibahereze umugisha. Mupaka bahubiri, mupaka bahangayike, balale kwenye simenti, wanaomba, wanafunga, eti wahubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni kusudi uokoke. Kwa sababu Joseph wamekataa, sisi wote twende kwenye kilio, no. Kwa sababu Mary umekataa kuamini Yesu Kristo ama kuacha dhambi zako, sisi wote tuingie kwenye kilio, matanga ifanyike, injili isihubiriwe, haiwezekani. Ukipenda utaenda mbinguni, usipopenda baki jinsi ulivyo, lakini tutaenda mbinguni. Fieri ya nini? Ya yu moko. Sema amen. Amen. Yawe wewe nini? Nituzavuga ubutumwa ngo twishongeshe twiyice. Na Yesu ngi umwana w'Imana wamanutse agapfa akajya ku musaraba, yari yawuhezeho yawuvuyewe. Ngo mpaka abakozi b'Imana baziyice bapfe kugira ngo ukizwe wowe urinde. Kire ya bure tu. Ati umesoma, umesoma nini? Bona umesoma sana, umemaliza university. Bona ungali unaenda hapo kutumika manufacturing. Haujaingia hata kwenye ofisi uanze kutumikisha watu. Mradi uwe na Yesu. Hauna Yesu, hauna kitu. Mungu akubariki. Nikasema nitaenda mbinguni. Yaani hivi niko naenda na niko njiani. Kama sikurudia nyuma ya mwaka wa 1968 mpaka leo, nilikuwa na damu ya kuchangamuka. Nilikuwa mwanamke mzuri hata kukupitia wewe. Usinichezee hata babu uko na manywele mpaka kule. Damu ikifikia huko. Leo iko wapi? Mwili wake uke wakubadilika, leo mzuri, kesho mbaya. Ni roho iliyo changamoto. Mungu awabariki. Amen. Inawatisha lakini nawapenda sana. Hata kama siwapende, Mungu anawapenda. Amen. Anapenda hata tabia zako kama haziko mchanganyiko. Mungu awabariki sana. Amen. Vijana wakimpenda Mungu, mimi nafurahi sana. Kwa sababu wanatumia nguvu zao zote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mambo yenyewe hatuwezi kufanya, ninyi mnayafanya. Lakini tena ni rahisi kuchanganya mambo. Ndio Yesu akiwa ndani mambo yote sawa sawa. Sio? Ndio. Kisha kunionyesha ule mji nikaona, nikasema hakika mbinguni iko.
Na nimesimama hapa kuwashuhudia ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Biblia ni neno la Mungu. Usionee injili haya. Maana ni ujumbe wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu. Vijana wengine leo wanaogopa kuchukua Biblia, wanachukua Biblia kwa phone. Telefone si. Biblia imekuwa mzigo mzito. Watu wote wamedepose ba Biblia wanabakia na telefone kama hizo zenu. Lakini siku mtasimamishwa kuhubiri habari njema. Na hiyo fasi hakuna network. Kukaribia na bado mwisho haujafika. Unaanza kuangalia bakristo sivyo elekee wapi. Hiyo ni mambo ya siasa ya kidogo tu. Biblia ni neno la Mungu. Amen. Unaje uchukue kama mzigo kwa silaha ya kupiganisha. Amen. Mungu awabariki. Amen. Amina. Amen. Niangalie kidogo, nataka kumaliza ndugu yangu. Mlitoka mbali sana kwa kuja kutusikia. Ni lazima muokote kitu ya maana. Mwende mkiwaambia watu pastor wako, bia hivi na hivi. Kisha hapo sasa. Ndipo akaniambia umeona je paradiso watakatifu mahali watu wa Mungu wanapumzishwa kutoka duniani. Umeona paradiso ya watakatifu, umeona Yerusalemu. Mahali tutakuwa pamoja na Bwana milele. Furaha isiyo na mwisho. Twende basi tukuoneshe ile fasi watu wanaendaka wale wanatoka duniani wakiwa wapagani na wenye zambi. Aha wenye hana wapagani baza washa. Wafuye hali yuwani. Mungu baba. Mbona kwa jana bangeza hanu na wonye hali nyanja, imezi kinyanja, itukuwa imbuli. Sanga haruma bangu, bamezi kinyengeri, nyengere. Hawana hesabu. Watu wengi wao walikuwa kama unyengere, dani haile baharia. Walikuwa na kilio na machozi. Walikuwa wakiumwa na vidudu kama waimbu ya Afrika. Walikuwa wakijiparura-parura na kujikuna. Wakipiga kelele. Yule mtu akaniambia, sikiliza kilio ya wenye zambi. Namna wanavyolia usiku na mchana. Utekele kusagumu. Nomba kubalira wavuga ngo yo mana we. Wicheza nuko watu bana ukaja kuduta muri wa muri tugasha tugashira watukareka guteseka utuki. Walikuwa wakisema Mungu tuondoe hapa. Katika machungu haya wende utudumbukize ndani ya ule moto tuongoe tumalizike. Tuache kuteseka. Ayambira mchoni kinyama cha. Nimo muriro utazazima. Waniko ni Biblia itazashira. Bazasha iteka ni iteka ni Biblia watizagabanuka inakata. Watangua milele na milele, mili yao haitamaliza. Kani haria, waiwa wanabalia. Waniho haria muza mufuga wabatumika mwa hario pirigatori, muza mufegera neza. Hara wanuwa mufugeda wabishia. Unara mzengo mwishuru harimo pirigatu. Unara mwishu. Jesi na wanye pirigatu mwontege. Awa krisu wa watulika mwza mungu wa kwa harimo pirigatu. Walimbi mwunda kuwe. Alu mnyabza mwa msomera misa. Mwa hanyuma. Wakaza mwuru. Wa akajamuri paradiso. Ya babari. Aranga za waniye mibiri mwunga kuchu. Biblia gani inaeleza hivyo? Kama mtu akiisha kufa na zambi, kisha wanamuombea misa anaenda paradiso. Biblia gani inasema hivyo? Labda njewe sinzi kusoma. Mama usilali.
sinzi gusomari kuko niko baze batwigisha arambira ngo mahubiri ya uongo mtu akiisha kufa na zaki zake akiisha ingia pale hawezi tena kupatoka nikungoja siku ya kuhukumiwa ukufa na zambi zako nao bagusomera misa nao bagutangiriza zaka nao bakora byose wamaze gupfa ngo ntagakiza kari hakurya y'ibiti nibwo cy'urubanza ruhanye n'ibyo bakoze kisha kufa hata bakombe sadaka batoza sadaka baombe misa bapadiri basimame na banduku hakuna wokovu ngambo ya mauti ni kuhukumiwa kadiri ya matendo yako uri hali ya wese ngo ntashobora kuhava kandi waje muri paradiso reka tumugasengera bose arambwira ngo rema bose bapagana aho bari kandi umubabaro wabo turavuye kuko hariya nabo baracaruhutse umunsi abakristu bazava muri paradiso baja i Yerusalemu niwo munsi abanyabyaha bazava muri uriya mubaba batabwe mu muriro utazima kuko umuriro turakingurwa kugeza uyu munsi uzakingurwa umunsi umwe gusa w'ingeruka moto bado ntijyafunguriwe bado inafungwa mpaka siku ya mwisho wakristu wanaenda ku Yerusalemu wapagani wanaingia jehanamu milele na milele mateso haya na mwisho. Leo tunacheza na zambi, tunahubiriwa, tunasikia, lakini hatuitiki. Lakini siku inakuja. Waliniambia sasa si unaona mahali wanachungwa. Njoo ukaone ule moto. Wengine leo wamlilomuza mumbaba babu. Imana anyeretse ibintu bikomeye cyane. Iyo kureba mbona ikintu kimeze nk'urwobo runini muri urwo rwobo barambwira ngo itegereze neza nawe se mbona umwijima barambwira ngo itegereze mbona ibintu bimeze nk'ingunguru sinzi ko muzi pipa nikabona vitu ndani ya ile shimo kama pipa waliniambia Isaya ndahantu mbona ingunguru zirindwi pipa saa barambwira ngo izo nizo zibitse wa muriro muza mwumva uzajya banze nyuma uyu munsi urashirwa hanze pipa hizo ndizo zinacunga yule moto mpaka siku ya mwisho wa dunia ndipo itafunguka mbona ko bambika ibintu barambwira ngo jugunya iriya wumve ibintu birimo kuko dushobora kubibona n'amaso kubizumva gusa kubibona mpaka kubizumva piga hiyo kitu kule usikilize vitu vinachungwa kule ndani. Ile vitu nikaizola nikaitupa. Nilipoitupa nilisikia mungolomo wa ajabu. Hii nduru kutinguba. Ngira ngu muriro kera wa kinguse wagiye hanze. Ndiruka nirukira ba bantu nabo bakiko bakavunga nagira ngu bafate bakancika. Nakimbilia wale watu nikikimbia ule mungoromo wa ile moto. Ninapo wasogelea nao wananikimbia. Nikaenda haraka nikaenda kuona kama ninaangukia fasi moja. Niliwaza nimekwisha kumungula na kumalizika. Mungu akapinda mungoromo watu wengi. Alikupona kubaza baramu. Barambira muri kurahunga umuriro wahinze gusa. Umasuri ya muriro uzakinguka ugashirwa hanze. Abanyabyaha kuziruka kinahi. Bana wahubiri mukimbie gazabu takayokuja ampende kusikia. Siku hiyo moto itafunguliwa wenye dhambi. Itakimbilia wapi? Moto ipo. Na imekwisha kutengenezwa juu ya shetani. Na nabii wa uongo na wale wote ambao wamwamini Yesu Kristo na kuacha dhambi. Mungu akusaidie akuelekeze njia iliyo bora.
mbona ko bamvana arambwira niba ushaka guhungurira muriro ugende wakira umwami Yesu umukiza n'umucunzi n'umwara ureke ibyaha ugende kuko ijambo ry'Imana azamukiza umuntu ntakuba umurokoka irimo mbona ko bamvana maneno barambwira ngo ntumaze kubona inzira zibiri inzira yo kuja mu ijuru n'inzira yo kuja mu mwijuru njia ni mbili tu kuingia njia ya mbinguni na kuingia njia ya jehanamu zote mbele yako ni wewe mwenyewe utaamua kwenda motoni ama kwenda katika ufalme wa Mungu ni wewe peke yako akaniambia njoo sasa nikuoneshe mahali ambapo matendo ya kila mtu yanangoja hadi ili moyo wangu umulindirie dangiri zaho kagarare manga yezu kube iki musinzi mushinda ndako tuko tuki nuko tazo sima manga yezu barangira ngo mwena tukwereka imirimo y'umuntu wese murindi kandi ndashaka kwako wakaniambia njoo tukuoneshe mahali ambapo matendo ya kila mtu yanamngojea. Uwe mpagani, uwe mkristo, uwe mdogo ama mkubwa, njoo uone. Bwana kubanja na bangeza hantu, hali ni kitu kiweze kakawati ngaka. Aliko mbona kubakanda, kakawati kosi kara kiungu, kara funguka. Sinabo niherezo ni itagiriro niherezo. Ile kabati nikaona inafunguliwa, sikuona mwanzo wake na mwisho wake. Nabo nya makaratasi ameze nkabiri ya byatsi biri hanze. Haiweze kuhesabiriwa. Arambira ngo ile makaratasi ubona hariya muri kale ya kabati. Hapo ndipo pana dosie ya kila mtu. Niyo hali dosye y'umuntu kwese utuye kwisi wabo mupagani wabo mukristo wabo wese waba perezida wabo minisitiri n'umuntu wese utazwi n'umuntu utwacha dosye y'umuntu kandi niyo hali inzira zibiri inzira yo kuja mu ijuru n'inzira yo kuja mu kona makaratasi mengi sana alikuwa kama matiti. Wakaniambia hizo ndipo pana dosye ya kila mtu mwenye naishi duniani. Na zile njia zote mbili ziko hapa. Hakuna njia ya mkato. Eti ndapitizia hivi kama tunavyofanya leo. Sitasema nini, unajua ndipo kuja mahali ulipopitia dosye yako hiyo Mungu anajua najua yangu sijui yako lakini wewe unajielewa wajibu vipi umekuja akaniambia angalia sasa dosye kila mtu yuko hapa na kama haujui kusoma ukifika hapa utasoma mara moja tangu kuzaliwa kwako ulizaliwa hauone macho yako yatafunguliwa wazi utasoma peke yako na hapa hapata kuwa mzazi na mtoto wala hapata kuwa mkristo na pasta wake ni Mungu na wewe na dosye yako utasoma wewe mwenyewe mbele yima anakukuchirubanza za wazi chikurubanza nizo kabla Mungu hajakuhukumu utasoma dosye yako na ukajua njia ipi utaenda. Nisikilize kidogo. Kama haujui kusoma utasoma hapo. Kipofu ulizaliwa tangu kuzaliwa kwako utakuwa kama sijui nini. Mambo yote utayaona wazi.
Na jambo moja ambalo ninawaambia watu, hata ungelikuwa nani, sijui unaweza kujisawisha mambo uliona. Na nikiyasema ninakuwa kama niko nayaona. Ndiye kubwa na mbona tosea mbele yangu. Wandewe izi na mama Domitila. Musi izi na janji matendo ya mbiyo. Kitu yote nilifanya tangia ujana wangu mpaka ile siku. Inaandikwa na siku na saa na minuti. Na leo kibuka numunsi nabikoze ni saa bila. Isoni ziranyica. Ubwoba burafata. Ndavuga ko ntarinzi gusoma bigenze bite. Nona kubera isoni zo kureba kuna mahasi nuna magasaba ya dosiye ya jira uriasi. Ngahindukira nkareba nagira kujya nkabona byose biranditse. Kabura umbiza amaso. Uwo ni nje. Sio. Mambo yangu yote yamekuwa wazi. Alaza. Yo. Niwe likindu nibye. Nuko nacibye. Ni kama niliiba kitu na namna niliiba, kama ni pesa, kama ni nini, na namna niliiba, na namna nilifichika, na namna nilienda nyumbani nikaenda kufungua vile niliiba, na siku na saa na minuti. Yo. Nagahinda. Kama ni mtu tulikuwa tunapigana, tunagombana, tuko napigana pale pale. Nawa ari umuntu twari ko tugenda tugamba ba mama mwanariwa kutetana. Nabagabo basigaye bagamba. Iyo mugabo yamaze gutakaza agaciro kiwa agahinduka umugore mu bagore. Biteye isoni. Hariye ibintu bimwe bitavagomba kubarizwa mu bagabo. Ariko abagabo bana ntibasigaye baracura. Mumati kubalimu. Amen. Amen. Nani wahele zimungisha. Nukundu tuwa genda tubuga wangu tulibabili watatu. Numusi ni sahabu mwiti. Nibalicha hachumu sambali. Leka mbagire imbele imana nago tuzatsindicha. Na wa mugabo nuko bigenda. Mama ulifanya usiku wa manane inafunuliwa wazi mchana mbele ya watu. Na bado hukumu haijafika. Nilewa na mama. Nikaanza kutetemeka, nikaanza kulia. Na kuna niki na akora kugira mbuza hafza mjibu baba niwe. Barambira uralize kuwe mbibonye. Misi yose tibuza mbibu wa mbuza mbuba. Leo ndio leo. Angali, ndugu yangu. Na nani ulifanya usiku wa manane kule kazini unalalaka. Na maneno unasema, na ile shokora unaibaka. Bombo ya bombo, ndugu. Na mbele ya Mungu umeiba bombo ama shokora moja. Mbele ya Mungu ni kama wewe mwizi uliyobomoa begi. Mungu akusaidie kutoke ndani ya zambi. Tuteketeze. Tuangushe madhabahu ya Baali. Sema amina. Amina. Kuna watu wanakata shauri eti wa fulani wangali wanaomba miungu. Miungu mingapi unapigia magoti? Yanakutawala wewe unaomba miungu. Bila uliweka mbele yako ni miungu yako, ni wa Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Aiko amugabo wagisishaka. Yo gutema kuri bicari bavuza abantu. Mugabo wika ye. Yeah.
mani wa herezo mwisho. Ichambu yunusi, tuga hikamu kutema mwibicha nilo, zaba ani zuwa suru mtima ya. Tugenda zaba ani mitu kwa alo, tutaza tutuwa. Aliko tuka yuri limbana, tuka jisenga. Mani wa herezo mwisho, mwibu shambu kini. Nika sema basi mwini hurumie. Nirudi nifanye nini kusudi nisamehe wakaniambia nikurudi kule kwenu duniani. Kugeza usubiye hali iwani. Hebu basi ndimo nisubize uje kuyamiza. Nirudishe haraka niende nikatubu zambi zangu. Barambira ngo yeye urarira kube ubabibona. Gesho se baza bababwira muzamu. Sikugeza nu. Nambira uri kurabira kubibonye ntonejo mundu zosubira. Yo ni yange mukunzi cyangwa ni ukaya dosiye. Bacha. Benga hari cimana yafasha kugira uko nabona. Kandi mara kubona nangira ngo ndeshi kataka. Yo sivu. Nizo nabo. Nandiza. Mukozi w'Imana aravuze ngo nimevipiga vita vilivyo vizuri mwendo nimeumaliza. Imani inaichunga. Mungu akubariki sana, uvipige vita na uvishinde. Turamije mbona ko bankana. Bora ko banje anabaza kunyereka abana batoya bapfuye bavuye hano nisi. Abana beza cyane. Sanga baranezerewe bahaye baririmba bakoma amashyi. Abana batoya ko gutangirira ku twana dutoya abaje ushuwa niwe twami. Arambira ngo reba abana bazabapfa bavuye hari iwabo. Ariko muri abo bana harimo abandi bari hagati yabo bariko baririmba ariko bapfunyitse amaboko. Abandi bariko baririmba bahimbaza. Watoto wamoja walikuwa wakiimba na kupiga mikono. Wengine walifunga mikono hivi. Nikauliza mbona watoto wamoja wanaimba wakishangilia na kupiga mikono? Na wengine wakifunga. Aliniambia wale unaona wanafunga mikono yao wakiimba ni kama kwa uzuri. Ni watoto walikufa mama zao wametoa mamiba kwa damu. Wale wa mama hawapendi kuzaa, wanapenda kujiendelesha maisha ya kizungu. Kufunga mimba, kutoa mimba. Watoto wao hao. Mubaria ni baba na wazaba kawani na baba ni mwinda. Kira mwakabzara. Maisha amekuwa magumu. Tuko wa Amerika. Jiendelesha mambo mapya. Zanda musuka muva na mwani miti. Na baba nuwe ya bayara mwani wa mainga vili. Mwana mwiza mzima. Yandi arakumiti doni uchishu. Arakurindiriye kugeza igihe uzazira abura imizigo yawe n'abaririmbe kabandi. Mtoto wako anakuchunga na madawa yako mpaka utakapokuja kupata madawa yako kisha anze kuimba kama wengine. Wamama mnaotoa mimba wachawi na wamisi. Karazi mugore wawe kujya gusonga ngo ntabyare. Agenda kuremo.
Baragi za waja kuse imani kakwere kibihe kwa mzabandi. Ni Mungu. Sema amina. Amina. Sinza wazabele, kwa na watazabele. Sipo hapa kwa ajili ya kuwashije, si wajuu. Ninasema niliyoambiwa. Uko Mkristo ngali unatoa mimba, wewe ni mchawi mlozi. Unaua, mpaka unaua, unamwanga damu isiyo na hatia. Na kisha unaganagala hapa na kunyosha mikono yako tumejazwa na Mtakatifu. Yawa. Umuka wera watuki huko. Aluzi tukwe mesicha. Kana kagirari mshozi huko. Kibana. Nangu ya mshozi. Kani uliza tufanyeje. Iyo ni uliza tuwa Mungu. Nilipoangalia wale watoto jinsi walivyo na furaha. Nikakumbuka mimi siku za. Na basi. Kukunye wanaweza hano. Na kuliki. Kone hafzai, ungota hafzai, mwenye mwa karona kani. Na ho waga mwiza mwese kuti. Mwere rabu ngo, ii mwa waro wa mazikuzi umuti mawa. Uki wagi kisi, wakuzume rabu saka, uki mwuri, ii mwa mwa. Ibyo si biterwa n'ikivukana n'ikagahinda k'umuzima. Njewe numvaga ntari nk'umuntu kubera agahinda nagiraga ku kibaga bya. Ariko ndavuga ngo icyo nifuza niba hano ari mu ijuru. Kama hapa ni mbinguni munioneshe Mungu. Uwo muntu munini muremure twaze tuganira. Ndamubwira ndugu mwambwiye ngo hano ni mu ijuru. Kandi ziku imani wa mungu. Dashaka kuyibona nibwira ibibazo byanjye. Mulisema hapa ni mbinguni. Na Mungu anakuwaka mbinguni. Nimuone tu. Nimuambia shida yangu. Kwa mbinguni ni mule mbinguni. Arambira ngofu katu. Mungu atasikia. Sema lile linalo jambo yungu wako. Mungu atakusikia. Kama ngajewe na shaka mboni mama. Yibwiri kibazo cyane. Arambira ngo uvuga ndaye. Nari fitaga hayo kenshi. Kandi nari ko mvuga cyane. Ariko uvuga bo. Wikangaza. Sina mwana akamuma sushisho yese nigeze nyine. Ariko arambirisha. Amen. Amen. Urashaka kivuki? Eee. Kani? Nimu bisha kaza mwukoko. Eee. Mwani mwezi. Iyo mzamu niwe, ambao mwukoko, kukoko ka amen, mwukoko naisha mwagaba, kukoko kukoko urashaka zamu. Arangi na mwukwanze, kukoko mwaka uwani mwana, naku kantritu mwuga mwukumuti mwagashaka, mwuni mwana, mwukusi chaka kubiwoda, mwuna kandibu nishu. Uzi kwizanditswe sera uvuga ngo iyo umuntu aho wabonye data nani tuzi ko bibiri yuvuga ngo umbonye ababonye data iyo ndavuga n'ukuri ni wowe Yesu Kristo mwana w'Imana wapfuye akazuka ariko urumvikira icyo munsi umwe katsa Fere ya wapi. Mwuzi zara njuru gendo kaya sezi. Mwiru mutuwa kende mutuwa wa mtu tenu. Amin. Umu nasigaya ngiba musigara nye ameza mbili. Changa usigara nyukwe zikumu. Mama umelala usingizi na tumafika kwenyewe. Noneho umu nagatangira kuitekulo. Mwuri Kanada sinzi haniwari. Abantu bagatangira kwitegura bakagira na DVD. Aha yagenda yegera aha yategura gahamagara imiryango na seze agatenda kesa. Ndavuga ngo akana ko kategoriwe twebwe abakoranye n'Imana.
Kugira ngoje abantu batazagira dute. Dusige twanditse tugira ibintu zose turishire ku murongo nituragira tuvuye ngo bye bye. Nakore Imana n'umugara. Icyo ndamubwira none ntagira kubwira ndavuga njyewe agahinda mfite sinabyaye ariko ndasaba Imana ngo impereze umwana nanjye sinasabye abana naravuze ngo Imana ikomeye arambwira ngo nicyo gusuha wari gushakira Imana ndavuga nicyo ambwira ngo oke turagenda ntiyambuza ngo umwana cyangwa ntuzamubona ariko yarambwira nicyo gusuha arangira ngo ngo nkwereke amateraniro y'abakozi b'Imana. Mbona kwanyereka amateraniro abiri manini cyane. Iteraniro rimwe n'iteraniro ry'abagatuliki irindi ry'abaprotesta. Hakurya muza muvuga iwayo. Uko ari kwa yavuze abwiye. Ndebye ryateraniro ry'abaprotesta. Bari bice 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 makundi makundi y'abaprotesta. Ndabaza kuba iki bose ari abaprotesa lakini wanagawanyika makundi makundi arangira ngo si ndivyo munavyosema kule kwenu sisi tuko bapantekotiste sisi tuko basambule de Dieu sisi tuko bamorshe sisi tuko baashi sisi tuko bawe sisi tuko bamethodist sisi tuko banani na banani na banani. Sindivyo mnanga semaka. Nikasema sasa hiyo yote ni dhambi kwa Mungu. Mnanisikia vizuri? Sasa hiyo yote ni dhambi kwa Mungu. Wakaniambia hainge kuwa dhambi. Lakini dhambi imo ndani yao. Dhambi gani imo ndani yao? Jinsi unavyowaona makundi makundi. Ndivyo hivyo ndani yao hawana masikilizano. Upendo wa Mungu haumo ndani yao. Watu wakiisha kuwa na magawanyiko, ni chuki, ni maneno ya hovyo. Oh, hivi na hivi. Oh, kule ulikuwa hivi. Oh, nilitoka sababu ya hivi wapi? Makanisa mengine yamejengwa kwenye mchanga. Sasa ipo na jinsi ulitoka na nia ulikuwa nayo. Makanisa mengi hayana mwito. Lakini mengine yanafunguliwa kwa sababu ya nia ya mtu mwenyewe. Nimependa heshima ama kiti sijui nini. Lakini walio wa Mungu anatembea akiongozwa na nia. Mahali Yesu alipo hapana mvurugo, hapana mchanganyiko. Amen. Nikasema sasa hiyo ni dhambi, nasema haingekuwa dhambi, lakini mambo yamo ndani ya mioyo yao ndio dhambi. Ilikuwa uchungu sana. Niangalie ile kundi ya Katoliki wote walikuwa pamoja. Sababu ni dini yangu nilipenda, nikasema nzuri. Wao hawana mvurugo. Lakini nione watu wanabeba mizigo mizito wanakuja na kuhundika. Anabeba mafurushi kama anavyoweza kuchukua hii nyumba hata naweka kichwa. Fika pale ana. Na wengine wanaenda wala kupota vitu sijui kama vitu gani. Atio. Nikasema simoni niambia hawa wote ni Wakristo wa Katoliki, wakasema ndio wanakuja kusali. Sasa mizigo hiyo yote ni mizigo gani? Nasema ile mafurushi manene manene. Si mafurushi ya sigareti. Na magazia ya mapombe. Nikasema sasa pombe nayo ni dhambi.
Na sigara tenayo ni zambi kwa nini? Asema ujawahi kusikia, nikasema hapana. Kaniambia kama mwizi hataenda mbinguni. Mlozi haingii mbinguni. Muone. Kama hawatamwona Mungu, ndivyo hivyo na walevi wa pombe hawawezi kumwona Mungu na wavutaji wa sigareti. Kila kitu kinachobadili akili zako ni dhambi kwa Mungu. Kila kitu kinachoharibu mwili wako. Na Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Mungu. Kitu chote kisichopendeza, kinachoharibu na kuua mwili wako, akili zako, hicho si mapenzi ya Mungu kukitumia. Ilikuwa uchungu sana. Nikauliza sasa, dini ya kweli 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 yenye inaweza kumfanya mtu aingie mbinguni ni dini ipi? Protestant wana mambo. Katoliki wana mambo. Dini ya kweli ni ipi? Barangira ngo kugira ngo tukubwire dini by'ukuri, banze tubwire dini cyacu. Niki kuvuga dini? Navuga nje sinzi. Dini ni ukurikira Imana. Barangira ngo ukurikira Imana no gukurikira ijambo ry'Imana. Ngo kuryitonde. Ariko dini muza muririmba. Icyo gituma muri abanyamadini ariko ntamana. Wenye dini ndio walimuua Bwana Yesu. Dini sio njia ya kwenda mbinguni. Dini ni kibambazi na kukuachanisha na Mungu. Lakini neno la Mungu. Ukaniambia sisi hatujui dini. Dini ni Mkristo anayeamini Yesu Kristo. Anafuata neno la Mungu kama vile Biblia inasema. Anaongozwa kwa mkono wa Mungu. Anasaidia masikini, anawaangalia wayatima na wajane. Hiyo ndio dini ya kweli. Mungu akubariki. Amen. Sikusikia kama Protestant ndio dini ya kweli. Sikusikia kama katedrali ndio dini ilitoka kwa Mungu. Dini ni Mkristo anayeamini Yesu Kristo. Hana ubaguzi, hana neno lolote. Tena msikue watu. Na ule nganziru ufite kwa kuchirundi mburubanzi. Habe na babiziri mabata senga Yesu. Na ule nganziru ufite kwa kumuhakara na hiru mtuki. Huko, bibiri na mugango. Bamara ya wazo mtamu, mugami bima. Babiziri mareo wako wanaokoka na wanaenda mbibu. Lakini wa Kristo wako wanarudi nyuma, wanaenda machara. Ndiyo maana usiweze kujisifu kwa jinsi ulivyo leo. Leo ni hivi na kesho ni hivi. Mlaki unamjua Mungu na kujua lengo lako. Mungu akusaidie. Wanako bambana. Tadhimi bambi. Kwa Biblia. Wanako banjana kanda huni mwandangi. Ugira ngumba hereze umanyi umuntu yavuze cyane abantu bazabantu bakaruba bakibagirwa n'ibyo bake. Wareke mvuki cyo gusandangiza. Wendejwe ne subira kubona umwanyi zabagira gato. Bona ko banyereka amateraniro y'abapasiteri. Barambira ngo rebe iteraniro ry'abakozi b'Imana bose. Kani umbirize icho baje kwiga. Numva ko baraganira ijambo ryerekeye ndoa. Baravuga ngo indoa z'abakristu zimaze kutureka kandi tubishobora kumenya icyo gukora. Titukimenya indoa y'ukuri imbere y'Imana. Sasa ndoa iyo imezereza Imana mu bakristu ni iyihe? Urashaka kumva? Arambira ngo tegera wumve ibibazo n'ibisubizo.
Mupaseri wa mbere arahagu karamu gambo jewi ndoa yukuli mbona na wangu babiri bako zubukwe umugabo akaja guka umugore yarangiza bagakora mariage mu rusengero. Iyo niyo ndoa yukuli. Ntibemerewe gutandukana kugeza bapfuye. Abapaseri bose bagukomera amashyi. Bari kubaganira njewe ntayegera n'abana. Pasiteri wa kabiri arahaguruka arabaza. Aravuga ngo none iyo umuntu ashatse umugore ntibagira ubukwe mu rusengero. Ariko hari abakristo. Biramubona ko baza bavuga ngo kubohora simbizi. N'abakristo bazi ijambo ry'Imana. Tiba bashaka ntiba nyure mu itorero nyuma bagatandukana ubwo ni ubukwe cyangwa sumwe abapaseri bose baravuga ko kuko atakoreye ubukwe mu rusengero ubwo sumwe bashobora gutandukana umwe agashaka undi agashakwa mu rusengero bagashingira abapaseri bose batumaje paseri wa gatatu abazi ijambo aravuga ngo ese umuntu yarashatse umugore ko muranyumva ari umupagani hanyuma bagatandukana ari abapagani bwacu agakizwa agashaka umugore agashingirwa muri abo bose indowa ni iyihe bamwe baravuga ngo indowa ni wa wundi wa mbere abandi baravuga ngo indowa ni wa wundi wa kabiri bakajadiriana majadiriano makubwa ariko bose baremeza ngo nubwo boba bana ba Kristo ariko batarakoze mariage mu rusengero iyo nta mariage niba umuntu yari umupagani agashaka ari umupagani agatandukana ari umupagani bwaje agakizwa agashaka umugore we yari wawundi yashatse ari umukristo arabyemeza bongera bavuga umupaseri wa kane arabaza ngo umugabo ari umupagani agashaka umugore agashaka uwa kabiri n'uwa gatatu bwaje akaza kuri Yesu b'abagore bose azabatunga cyangwa azatukana bose diskisho bamwe baravuga ngo agomba kubazana kababana bose kuko yashatse umupagani mu bibiri iravuga ngo mwongeye kwa nguwo tekisi muri agomba kubazana kwa Yesu abandi baranga ngo agomba kubirukana agacagura umwe gusa kubura akabari wasigara kuko bose yashatse muri desordre abandi baravuga ngo yoshaka uwa mbere abandi baravuga ngo yoshaka uwa hisemo bamutarambaza ngo wumvishije disikisiyo y'abakozi b'Imana ndavuga he arambwira ngo se uzi inkoko n'inka ndavuga namwe muzi inkoko n'inka nawe arasubiza ngo none kose bimeza musenga mukabwa ngo mana ware misi ni jogo ni biyiri mazo se arambaza mbona ni urabona gute urabona gute inkoko ishobora kumira inka naonaje kuku anaweza kumeza ng'ombe nikasema haiwezekani kwani huko ni kidogo na ng'ombe kubwa. Arambira ngo kwa nyine ubona inkoko itashobora kumirika niko n'ijambo ry'umuntu ry'abakozi b'Imana ridashobora kumira ijambo Imana yavuze. Mungu amesema neno moja tu na imekwisha. Hayo madiskusio ni yeye lakini neno ni moja. Mungu aliumba mume na mke wake mmoja. Atakayemwacha huyo mke na kuoa mke mwingine amefanya dhambi.
ijwi ryurira asanurangura hamagara Yerusalemu ngwino usange